Karibu M News na hii ni recap ya nyimbo mpya za msanii Diamond Platnumz. Everybody na Diamond Platnumz ameamua kuvunja ukimya kwa kutoa ngoma mpya mbili za moto. Moja amemshirikisha msanii kutoka Nigeria anaitwa Chike. Sikiliza kionjo cha nyimbo yake mpya. Sasa Diamond Platnumz Simba ameanza kuachia mvua ya mawe kama alivyotuahidi, na amesema ataka trending kwa kuachia ngoma hizi. Na hii ni short recap from M News, na kwa taarifa zaidi zinazohusu burudani za maswali beti wetu tutakujulisha mtazamaji wetu. Bye for now.